upate ex wako amestikiwa kuwa mwizi. Alafu kuna ulizwa ni nani mwenye anamjua. Unaweza mwokolea? Zi. Vegas End Production hapa hivi. Okay, tunataka kuuliza wase maswali kadhaa hapa hivi. Come. Mambo? Unaitwa? Naitwa Lynn. Mimi naitwa Vegas. Hii ni Vegas End Production. Mhm. Haya, nikuulize swali. Unalalanga saa ngapi? Saa 4. Saa 4. Saa 4 si mapema sana? Hapana. Na kuamka? By 5. Watu naamka mapema, lakini ni sawa. Ah, nikuulize swali lingine. Yeah. Ulijua Jalma? Nilimuona kwa videos. Yeah. Kwa videos. Haya. Venye ushikuja show nyingine yake? No. Leo ni siku ya kwanza. Yeah. Sawa. Mimi yangu ni ya pili. Wow. So sisi wote tuko wageni. Lakini sasa mgeni siku ya kwanza lazima tukaribishe. Karibu. Asante. Haya. Mambo? Unaitwa? Grace. Grace. Haya, Grace nikuulize. Mm-hmm. Ulalanga saa ngapi? 11 to 12. 11 to 12 unakuwa kidu? Mawantu. Watu wanasema wanakuwa kinyonga. Unakuwa kinyonga? Hapana. Yeah, lisawa. Haya, nikuulize ulijua Jalma? YouTube. YouTube. Okay, ni msemu gani sana sana wale wase unapenda kwa Alma wenye show kama wayuko show Ibambi? Orege. Wale anko. Juicy Box. Wengine ni mwasahau. Na madem? Charity. Oh, Charity. Aya, sawa. Acha kwanza niulize mwingine swali lingine afu nikuja kwa. Ama kwanza nikuanzie. Aya, nikuulize. Supposing upate ex wako amestikiwa kuwa mwizi. Alafu kuna ulizwa ni nani mwenye anamjua. Nani? Unaweza mwokolea? Zi. Wase. Na wewe? Hapana. Si unaweza kubali tu akufe tu achomwe. Yeye jua ameiba. Hiyo ni shida. Ni mistake in identity. Ai, mistake gani ya kuiba? Kuna msimu mwingine akukaa. Ninasema huyu ni it all depends aliiba juu ya nini? Sa reason ya kuiba ilikuwa gani? Sasa ile ni maybe si yeye, maybe ni yeye. Oh. Andamu achili atu waini. Achomwe. Achomwe. Yaani mnachukia matu ma ex tu hivyo hivyo tu. Lakini yenyewe asanteni. Karibuni kwa Alma. Karibuni in Vegas. Hebu ambiwa subscribe. Subscribe kwa channel. Oh, kwa Vegas. Vegas. Guys, subscribe. Sawa, karibu, karibu. Aya, wase, tunamalizia hivyo. Tuko kwa Alma hapa hivi behind the scenes. Na msubscribe hapo Vegas End Production.